akaniuliza uko na pesa ngapi? Nikamuuliza kiaje, akaniambia unajua nataka kupatia ngiri ndio nipelekee hii pesa. Mr. Madeka. Ala, hebu hebu ongea na Madeka. Mr. Madeka. Hiyo statements moja, ndakuja huko tena, ni confirm kama ukweli if you are the only brother. Eh. Aha. Mr. Mutiso. Yes. Ehe. Jambo. Uko fiti? Kabisa wewe. Ni mimi niko chonjo sana. Mingi bana. Siku mingi eh? Toka tuonane ile shughuli ya kutoa sauti. Ya sauti. Sauti jasiri. Sauti jasiri. Eh, iliweza mlitoa yeah, mistari. Mistari leo tulichapa. Na sio tuanze na mistari basi. Mistari tulichapa bro. Yeah. Leo tunaongelelea Dem Dale. Dem Dale. Nikurudishe hapo Machakos. Nirudishe Machakos. Kini. Machakos ulikuwa ni form 1 ama ni form 2? Nilikuwa form 1. Form 1. Nilikuwa form 1. Eh. Kijana wa Nairobi. Eh. Amefika Machakos. Twende kazi. Huko mtaani kwa tumeamua wasegezo za kuingizwa za kukall. Huko mtaani shajua zile magame. Ona zile magame za patapotea. Shajua gas ile triko tumia kucheza hizo vitu. Ile atidunga mshipi, idunga katikati mshipi. Au nawatambua. Tunawatambua. So visuals zote ilikuwa tunajua. Tunajua. So kuna ile nimeenda Macha. Nimetoka ilikuwa ni opening platform 1. So nimepewa pocket money less na mzae wangu. Aye mzae bana. Mzae bana. Aye. So uko form 2 eh? Form 1. Allah. Sasa mzae kaniambia wewe fanya hivi. Wewe chukua hii do, uende ubuy vile vitu utahitaji kwanza, vile my essentials, magashu, bibi na kadhalika. Uvumilie kifika kabla ifike hiyo midterm hapo. Mtacheza kama mimi. Mtacheza kama mimi na kusukumia kitu pale kwa bazaar wewe pitia. Apitia hapo. Pitia hapo. Lakini sikuwa na mimi mzae bado. Nilikuwa na mzae. Kula vile ananiingiza. Mimi nikaenda tu shule shingo upande. Kafika pale Macha niko na stress zangu na shingo. Eh, pesa sasa. Tanisukuma kweli. Kini kajia mbeja tuweza njipatia tu moyo. Niingia hapa sopani fanye kashope kangu. Ndiyo nijue rada vita itakuwa. So kabla niingia sopa. Ai, kuna uja mame ni approach. Hey, kijana. Habari yako. Hey, kawambia. Mburi sana. Ni mse unajua sasa ama tu ni mse random mtu. Random mtu. Mse kwa amenikuta. Amenigotea, nimesalimika. Ikakuwa niaje. Unasomea ngelani. Hey. Aka siko anajua labda ati ameona unia. Uko jua gwanda lakini. Kule kujua gwanda lakini mimi stress zangu kwanza ziko hii pesa kwanza hii. Uko shopping. Kwa siwasi kwanza shindwe kwanza kama nda survive kweli. Ni nini ndanunua, nini ndajinyima, unaona? Lakini lazima bocha lazima ungangane. So mse akaniita akaniambia nikamshoeni kwa hiyo shule akaniambia unaingia unaendaje nikamwambia naingia hapa supermarket kiasi. Fanya shopping moja mbili, alafu niende shule. Okay. Wewe fanya hivi, wewe ingia, unikute hapa nje nataka kukutuma. Ah, mimi nikaingia. Nikafanya shopping yangu, nikarudi. Nikitoka, nikabaki na punch. Najua ka punch, tu nifinyilie ni wenye venye katani sukuma. Alafu najua ngware kwa canteen pale lazima ukiwa boarding. Ile debre, ile unsliced ile. Lazima ucheze nayo. Ilikuwa inaitangwa mkate ya, ni Buffalo ama, ni ile Broadway's. Kwa jina ilikuwa gena itagwa ni ile refu? Eee, lakini ilikuwa gani refu, but haiko ile kubwa kabisa. Sio ile ya matusi, ile ya ile ya matusi. Kumbanyo ya matusi ile. Siku. Chala na hiyo. Niache nyoko nyoko. Nyoko nyoko mtungo. Wasa, wale niteremisho yu maneno. Niteremisho yu maneno kwani. So, mimi nimetoka pale. Nimepata ule mseme ni. Super. Hapa na hivyo asapa Machakos. Hapa mkwe rada ya Machakos. Machakos kumbwa sawe kuta rada ewe. Mayakos. Mayakos. Wanatupepanga upala sana. Nasema nini? Wakamba wanakuanga mapala sana. Ya. Tumeyanuka. Hato wana lele mtu yangu. Digital. Nika pata ule msepali. Habari yako kijana. Puwa sana. Unajua Mr. Madeka? Mr. Madeka ni mwalimu wangu. Kizungu. Galane. He's my brother. Hala?
Na nilikuwa na pesa ya chama hapa, nilikuwa nataka kukutuma. Anaanza dinisho namba yako, nikamwambia haraka haraka. Sijai sawadi wa leo 4017. Nataka kukosea brother ya mwalimu bwana. Aya kwa nyaji, twende hivi. Kuna kuna sister na brother wetu mwingine wako hapa, nafaa ni collect hiyo pesa ya chama, niunganishe kwa sababu mimi narudi Nairobi, sitaweza kuenda mpaka huko shuleni, unajua ni ka distance kidogo. So naunganisha hiyo pesa nikupatie na wewe ufikishie mwalimu. Kama mgeni sawa. Wewe. Naambia lakini kwa hiyo maneno nataka niku appreciate. Sababu najua kwenda shule ni 50, mimi ndo ku appreciate na 1000. Mshoto anakupiga za macho. Za macho. Sasa usahau kwanza shopeni ka kitu ni kwa mzee alikuwa amenikanyangia saa hiyo. Ukajua kabisa huyu ni mgoda ametuma huyu mtu. Kumbe Mungu anakujanga hivi. Mungu anakuja na bado natumiwa zingine. Kabla hiyo mita mtatumia inakuwa. Ukambe. Oh God. Istaja. Asante. Your time. Hiyo time urasta ilikuwa imekuingia? Nini? Hiyo time urasta ilikuwa imekuingia? Hapo sikuwa kwa shule bana. So urasta ilikuwa kwa roho. Ilikuwa ulikuwa freedom liberation. Bana, kile nasikizi. Nasikizi hata mzee hawezi kubali kuingiza. Sasa nyingine pia hizi usaidia. Mzee hawezi kuingiza. Na kama urasta, either ni mbaya ama ni mjuaji. So at least hizi kuna reputation fulani ya urasta ya mtu wewe. Uh-huh. But huo msee, kakua tuanda mali na ye, akaingia kwa building moja hapo, kaenda, kakakaa, karudi, akaingia hiyo pesa nimechukua. Kuna mwingine, ako sehemu ya pale chini kidogo. Yo, tena machi yo time kakua kame. Design, sasa ni kama anaenda kikollect za wase wengine, wewe upeleke bro yake shule. Nipeleke bro yake shule. Ilikuwa baki, I think, ilikuwa ni 2005. Mm-hmm. So kama chaka hiyo time macha iko imekuwa kubwa sana. Kukata mkiasi tu mabili nikaweza kuhesabika tuchom kiasi kiasi. So akachukua hiyo kwanza akaniambia nichukua. Tulienda mali 3 different places. Akaingia akatoka akaniambia nichukua. Tukatembea, tukaenda base nyingine, akaingia akatoka akaniambia nichukua. As in alibuy time na wewe. Pole tu. Yeah. Ana buy trust kwa. Akiniuliza kama tu bado kama mwalimu amebadilishiwa subject. Ama bado anafunzaga kizungu peke yake. Yaani tu anipigia tu story tu yani ana engage. Kumbe sijui ni mahesabu ananipigia. Sasa hiyo base ya tatu ndio tuliendaga. Akaniuliza uko na pesa ngapi? Nikamuuliza kiaje akaniambia unajua nataka kupatia ngiri ndio nipelekee pesa. Sasa afanye hivi uko na pesa ngapi hapo? Nikamwambia mimi hapa niko na 500. Unajua sasa pia mimi naona. Sasa ilikuwa around saa kitu kama 5 jioni. Nikamwambia hapa niko na 500. Akaniambia fanya hivi leta hiyo 500 na mimi nilikuwa nikupatia ngiri. Nikamwambia akaniambia nataka kupatia 2000. Hii metanda yako itakuwa tu bado wapo nda? Itakuwa wapo, au wapo ndani. Nika mchoni sawa, haina shida, kaniambia sawa. Fanya hivi weta ni ingia hapa, nikuji. Mimi nikampea 500 yangu, hile tuwa, chukua. Chukua, mimi najua tuwa, ataingia juu. Hiyo ni kitu wameniprudia. Azia, ulisha muamini. Amekuwa kiingia kitoka. Hali ya miwe nikoje na kuja. Hiku mei dhani mempatia. Ni anasonga sana sasa. Sasa nika kwa ina noma. Nikaka hapo, dakika 5, dakika 10. Tayi imesonga bana nafaa kuenda shule. Kwa ni mse, 20 minutes zimeisha. Ni aje ameingia hapa na hajatoka. Sikabidi tu ni. Uchungulie hivi. Sijui ilikuwa ni Machakosa iwe nini. Barabara mtu yangu basi ya nyuma kwa nyuma. See me through. Nikajua hapa walai. Sasa nikakumbuka hiyo base ya tatu mali tulikuwa, mali tulikuwa tumeingia kwa last. Nikasema acha nirudi hapo, maybe ukweli huu msee anajulikana. Anajulikana. Si mimi nikarudi hapo. Hiyo building kuingia, kuna two stairs kidogo hivi on my left. Nasikia tena kwani naenda kuku admitted. Inanuka hospitali. Hospitali mtu yangu. Kia nani? Mimi huyo. Reception. Inashindwa kwani ama sistake maybe ni receptionist hapa. Wacha ni confirm no receptionist. Uka confirm.
Mambo madam. Nzuri sana. Nimetoka hapa tu kuna mtu amekuwa hapa. Mimi nilikuwa nje mimi sikuingia. Ni mgonjwa? Ah si mgonjwa. Alikuwa amekuja achukue pesa ya chama ya sister yake. Nilikuwa nataka kupeleka. Ah huyo tumjui. Nikashido madam ananiambia. Nikamwambia kuna mpaka namdescribea, si mzee sana, ni mtu anakaa 40 years hivi. Ni brother ya mwalimu wangu wa English. Haya, niambia kijana hapana. Kuna mtu kama huyo hata amekuja hapa by the way. Dakika kama ngapi zimeniambia kama 10 to 15 minutes ago. Ananiambia hii kijana huku ni Machakos. Kwani ujao? Wewe juu kuna kuaga na Maconman. Nikamwambia, "Hai, aje tena kaniambia na kwanza unakuwa unaenda shule au ulikuwa unaenda nyumbani?" Mimi nilikuwa naenda shule. Akaniambia kwenda shule si ni 50 bob. Kama hiyo shule yenye waniambia ni hiyo nasema kwenda kwa ni 50 bob. Na mnakaa wapi nikamwambia mimi nimetoka Nairobi. Akaniambia fanya hivi. Ndio tuweze kupea fare kwenda Nairobi. Wewe shika hiyo 50 uende shule kwanza. Enda kidato. Hai. Una vile nenda shule kwanza kama nasikiaje. Ninachemka mtu yangu. Pocket money kidogo nilikuwa nayo. Pocket money imeenda. Ndio ilikuwa sasa imebaki ni pale. Shopping pia haikukuletea shangwe. Pia ni less. Bado nime squeeze juu niko najua. Brother Manny amekunyorosha. Brother Manny amenyorosha. Pole ndugu. Chuana. Leo chuana ukilipa. Ni hivyo. Hauna kitu kingine. Ukafika system. Kafika system. Kwa kama nimechelewa kiasi kama 6:30. Kaingia. Hiyo siku mwalimu I think alikuwa hiyo that area. So alikuwa ni mwalimu wa kuenda kwa mambo huwa kwa mwalimu wa board. Alikuwa ni mwalimu wa board school lakini ni day scholar. Kesho yake asubuhi nimemngojea mimi hata bisi amini. Unaongojea sasa ticha wenyu sasa. Unaongojea ticha wa English bana. Aniambie brother yake anawezaje nifanyia hivyo bana. Eh? Alafu nimekula moto. Ningojea masaa imefika nisikie mwalimu amekaa. Nienda kwa ofisi. Nikaambia mwalimu mimi sina furaha. Kwa nini? Mwalimu nilipatana na ndugu yako. Akaniuliza pardon. Nilipatana na ndugu yako. Your brother. Brother yangu mgani? Nikamwambia si brother yako. Machakos Town nilipatana na yako Machakos Town na alichukua 500 yangu. Akaniambia ni pesa ya chama na anachukua, akolekt, akusanya yote ni kulete na amepotea. Akaniambia, I'm very sorry. Mimi kwetu, I'm the only son. Mr. Madheka. Ala, ebu ongea na Madheka. Mr. Madheka, hiyo statement siku moja, nakuja huko tena, ni confirm kama ukweli if you are the only brother. Lakini by the way mwalimu, ulinisaidia. Ulinipele kitu kidogo ulikuwa nayo lakini ulinianika kwa parade bana. Alisema nje kwa parade aliitana. Sasa naiko kibao kutumika kama example. Ai. Aliitana tu kwa parade. I so unfortunate that we have fraudsters and conmen in Machakos Town. And you should beware. We have one victim. Brian. Kuja. Nikasikia mwalimu amesema nataka shule mjue. Mtu yeyote anatumia jina yangu kulagayana. I will not be held responsible. Sina ndugu yoyote. I am the only son in our family. Kwa hivyo beware. Natoka hiyo siku manze bro. Nikuwa na timutu wa nikujia tinati, excuse me. Kwanza lazima tu keep distance. Tukisikia ni mambo ati ukona, nikona, nifanyie. Kama direction ni sawa. Nilikuwa nuzia njia kwenda, hiyo ni hivi. Kitu ya kumaliza. Lakini maliku naingia kwa mfuko bro. Sasa nakaka chini na kumbuka na shingwe nye kwedi. Umsele, haikuwa engineering, ajui mimi ni wa shule gani, niko na uni. Uwe alipiga research. Na unafikiria kama ni kitu wamezoea. Uwe ameweza. Unafikiria alikuwa unakulia watu wangapi. Mwana mi labda ni midyo nilienda kumezesha shule. Juhu labda midyo niliongea. Juhu ni hili kidogo nilikuwa nimeachwa nayo.
design moja sasa wewe hii hesabu ya ukona, kama donda sasa kikwambia kwa mat, ukona 200, ni kupatia 30, ndio ni kurudishia 180. Iyo sabu ime kingi sense kwako. Iyo sabu bro. Masi ya somtana. Nime toka yole bele. Yole ukisikia gagari ni. Kisikia donda nasema mbao mbao. Kwa ingia na mbao yako. Piga change. Usijaribu mbao ya noti. Stand by na mbao yako. Ingia na mbao yako. Kwa kuituma ya sabu kari yole. Nime patia ukumi uli kwa na mbao yako. Uwa kupe kumi alafu kukishia uko boli alafu kupe uteni. Ukisikia mbao mbao una mbao ukiingia. Mbao. Namba la kitao. Mbao. Ah, si ni umesema mbao ba? Ukisikia mbao mbao, unaingia na mbao yako. Naingia na mbao yako. Job zingine bende no. Sasa upate ka. Job kai hiyo ya matamu. Na bebesha. Mbao yako. Hazini job. Hazini job ni ngumu kwa madamu wenye ni madonda. Madamu na madonda hizo. Yeah. Kwa lugha zingine wanatumiaga. Ni aje boy boy? Mbao yako? Hazina mbao. Mbao ni tao. Mbao ni tao. Na narudia tena tomba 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 tomba. Tomba. Tomba tomba. Safi sana bro. Nashukuru. Shukran. Manze. Kwa come through. Ah, bana. Story yako iko na funzo. Ai, watu wakae rada. Hebu tupatie proverb hapo kwa hiyo nini yako? Nikupeleka proverb. Ulikoniwa ukaingia box. Niliingia box. So hebu tengeneza ka medali. Once in the box, not in the box. Ala. Babako alikuwa mwenga. Sidhani. Lakini ile maanisha. Ukiwa ndani na ukiwa nje vitu ni tofauti. Kwa hivyo ile siku utakuwa ndani ujue ni goli. Ukiwa nje mtu akiwa pale ndani ile goli yako. Bro, mbona una think outside the box? Na inside the box bado. Safi, shukran man. Tupige hata mistari kidogo tu zile za kufunga. Kamera 3? Kamera hii? Ndio kamera ya mtaa. Hii ndio ya nyumbani. AKA na kuangana jina mingi. AKA Mr. Kuchezanga chini. AKA huku maswali ni mingi. AKA album inatoka lini? Naitangwa hustler. Kila area nipate mimi nasaka. Naitangwa baba. Na big up ndota wangu la mada. Naitangwa husband. Napenda kitu kwa sana, tunakosana, tuna make up, hakuna kuachana, naitangwa sana, San Wangei. I love you dad, zaidi ya hayo sina say. Mama keep resting, one day, visit nitape, naitangwa brother. Brother ya wild boss, self-made boss, run streets bila cause, naitangwa rasta. Nikijam nafungua new chapter. Mini Tom Tiso, ni follow kwa mtandao zangu zote. Facebook Mtiso, YouTube Mtiso, IG Mtiso_BHMG. Pepata kujua zaidi.